Jamii ya Abakusi inapatikana katika eneo la magharibi mwa nyanda za juu nchini Kenya. Ni jamii ya asili ya Bantu ambao awali walitegemea uwindaji na ukusanyaji wa matunda ya mwituni, lakini kwa sasa wanashiriki aina mbalimbali za kilimo kama vile ufugaji wa ng'ombe, ukuzaji wa mazao mbalimbali, biashara na shughuli nyinginezo za kilimo. Jamii ya Abakusi kama wenzao wengine wenye asili ya Kibantu wanazo imani mbalimbali za kitamaduni ambazo ni maalum kwao. Baadhi ya imani hizi ni pamoja na ukeketaji wa wanawake unaofanywa kama njia kuingia utu uzima miongoni mwa wasichana wadogo. Sherehe ya ukeketaji ilifanywa asubuhi na mapema, ambapo wasichana husika walipelekwa kwa mkeketaji wa kitamaduni na walipaswa kukalia jiwe maalum mbele ya mkeketaji. Dawa maalum za kienyeji hatimaye zilitiwa kwenye kidonda ili kuharakisha kupona kwake. Nyakati hizo ilikuwa kinyume na imani za jamii hii kwa msichana yeyote kutokeketwa, na wale waliokaidi itikadi hii walikejeliwa na wanajamii, hivyo kuwalazimishwa wengi kushiriki ukeketaji wenyewe. Wasichana ambao hawakukeketwa kamwe hawangeolewa kabla ya kukeketwa. Kazi yangu nilianza mwaka 2000. Kutoka hapo mwaka 2002 mpaka 2006. Nilitoara wasichana zaidi ya 3,000. Kwa sababu nilikuwa natembea mahali popote. Na vile nilitembea ama nilipata ya wateja, ni vile nilikuwa mdogo natembea usiku na mchana. Nilifika mwaka 2007. Nikafundishwa tu na daktari na Dr. Osando. Ili nikajua uzuri na ubaya wa kukeketa wasichana. Hapo ndio niliachilia, kwa sababu nilijua uzuri na ubaya. Tangu siku hiyo nilifundishwa, niliacha. Zoezi hili la ukeketaji huenda lilikuwa na umuhimu mkubwa nyakati hizo, lakini tafiti kadhaa zimeonyesha kuwa ukeketaji unaleta udhia, msongo wa kiakili na hata matatizo ya kijamii kwa wasichana wanaokeketwa. According to WHO, there are 4 types of female genital mutilation or cutting or circumcision. Type 1 is when what we call the clitoris is cut off. That is type 1. Type 2 is when the clitoris is cut off plus a bit of labia minora. Type 3 is when the clitoris is cut off, the labia minora, and a bit of reconstructive surgery is done on top of the root of the external genitalia of the female. Type 4 is any other cutting, and these cutting, burning, cauterization, burning with chemicals to the external genitalia for no apparent medical advantages.
Kampeni mbalimbali zimeanzishwa ili kuwahamasisha wanajamii dhidi ya swala hili la ukeketaji. At the beginning when we started, we were having what we call secretion night. We want to sleep like the old days to make them feel that circumcision is not stopping. We sleep in a place where we have hired with our girls, we share with them, we teach them. Then the following day, we celebrate them happily like that. At least to appreciate them, we share the meals. We give them t-shirts to show that they are now girls without being cut. Kampeni hizi zinaandaliwa katika vikao maalum kama vile vya vijijini. Kampeni hizi nimepelekea kubadilika kwa mitazamo miongoni mwa wanajamii kuhusiana na swala hili ambalo ni kinyume cha sheria nchini Kenya kwa sasa. Lakini licha ya kuharamishwa kwa zoezi hili la ukeketaji nchini Kenya tangu mwezi Disemba mwaka 2001, jamii nyingi zimeendelea kushiriki zoezi hili. Hata hivyo, kulingana na shirika moja lisilokuwa la kiserikali, imani kuhusu umuhimu wa swala hili katika maeneo mashambani nchini Kenya inaendelea kupungua. Bunge la Kenya lilipitisha mswada wa watoto mnamo mwaka 2001. Hii ndiyo iliyokuwa sheria kwanza dhabiti nchini iliyolenga kuoanisha sheria ya taifa na azimio la Umoja wa Mataifa juu ya haki za watoto. Utumizi wa kifaa kimoja kuwakeketa wasichana wengi bila kusafishwa unaleta tishio kubwa la kiafya na unachangia uenevu wa ugonjwa hatari wa ukimwi. Kulingana na shirika la Amnesty International, usiri unaozingira ukeketaji na ulinzi wa wale wanaoitekeleza unafanya ukusanyaji wa takwimu za wale wanaokumbwa na matatizo yanayotokana na ukeketaji huu kuwa ngumu. Matatizo yanayowakumba waathiriwa mara nyingi hayahusishwi na ukeketaji. Nyingi yanahusishwa na uzinzi miongoni mwa wasichana husika au matambiko ambayo hayakufanywa ipasavyo na wazazi wao. Takwimu nyingi hukusanywa muda mrefu baada ya tukio la ukeketaji kutekelezwa. Hii inamaanisha kuwa mtafiti anapaswa kutegemea ufahamu na kumbukumbu za msichana husika na imani yake juu ya uwezekano wa matatizo yanayomkumba kuwa yanahusiana na ukeketaji. According to the Kenyan demographic health survey, we find that the prevalence of FGM is about 27%. 27% of women within the reproductive period or among women have undergone FGM. But let's look at the among the various tribes. We find that among the Somalis, which have the highest prevalence rate of about 98%, followed closely by the Abagusi, who are 97%, followed by Masais, who are 73%. The complications are divided into immediate complications. The first one being pain. The second one is bleeding. Torrential bleeding can follow FGM and the girl child can die almost immediately. And sometimes if there is injury to the immediate structures like urethra, the girl child can find it very, very difficult to pass urine or to empty their blood. Scarring, in other words, future intercourse, sexual intercourse will be very painful. And even passage of urine may be very difficult. Also scarring, we find growth like a keloid or hypertrophic scars onto the area that had been cut. Hata hivyo, wasichana kadhaa wamefaulu kuingia katika utu uzima kupitia njia mbadala ambayo si ukeketaji, lakini wengine hawajakuwa na bahati hii. Tulikutana na msichana mmoja aliyelazimika kutoroka kwao ili kuepukana na ukeketaji. Mimi nilikataa kutahiriwa kwa sababu nilisikia tu radio ikikataa, tena nilikuwa naona wengine walikuwa wanasumbuliwa sana. Hiyo staili ya kukatwa na kishwa mara ikikuwa imeninii wanaenda wanasharpen tena ndio wanaendelea, nikaona kama hiyo ni shida. Tena nikasikia radio ikikataa, nikaona afadhali mimi nikae hivyo. Kukakaa nikarazimizo ikabidi nitoke huku kwetu sasa. Nikaenda nikakaa kama hari nilikaa Nairobi, ndio nikasikia radio imesidi sana, hata sozo wangu sasa ameacha kukuhilo mambo ya kutairisha. Kubadili mitazamo katika maeneo ya mashambani katika eneo la Kisii kutasaidia pakubwa katika vita dhidi ya ukeketaji wa wasichana.
ADRA Kenya ni shirika la kidini ambalo limekuwa likiendesha kampeni dhidi ya zoezi hili kwa kuwarai wakeketaji wa kitamaduni kuachana na zoezi lenyewe. Kutokana na hili, wao hupewa ng'ombe na mafao mengine ili kuwawezesha kuanzisha shughuli mbadala za kuwaingizia mapato badala ya ukeketaji wa wasichana. We have been campaigning against female genital mutilation, a practice that is carried out or practiced by specific communities in Kenya. But for us, we are more concerned with the Abagusi community and the Kuria community. And what we have been doing really is to carry out community education, sensitize them on the negative effects, the biological negative effects, the socio-cultural effects that come as a result of female genital mutilation. Baraza Kuu la Jamii ya Abagusi pia limechukua msimamo dhabiti dhidi ya ukeketaji wa wasichana baada ya kuelezewa athari zake. Hili jambo tumeliongea kwa mara nyingi, na miaka karibu sijui miwili mitatu tulipiga haya maneno marufuku kabisa. Tohara ya wasichana hii tulipiga marufuku na tukaikataa. Na tulifanya hivyo baada ya kujua ubaya wake. Tulielezwa na watu kutoka mahospitali mbalimbali, wakina mama wametueleza haya maneno, tunajua ubaya wake. Na kwa hivyo tulikuja pamoja sisi sote tukapiga hayo maneno marufuku. Ah, eh.